Yes. Tumefika hapa kuja tu kujipanga na kupanga na kutafuta mwelekeo wa kutuunganisha sisi kama wana UDA ili tuwe tunaongea lugha moja, tunaungana pamoja na tuko na leo naniringia sasa hivi kuunganisha wananchi hapa na tegemeo la kuunganisha wa Kenya katika taifa letu zima. UDA now is very very popular in Kitui. We have more aspirants than any other party. We are more organized than every other party. And UDA has now gotten its stronghold here in Kitui County. We've come today just as a family so that we can agree how we are going to work together. Kwa hivyo mimi nataka kuuliza watu wa Kitui, tuungane, tuchague deputy president. Kwa sababu yeye ametuonyesha kwamba yule mtu mdogo ako na maana sana kwake. Na tangu tupate viongozi hapa Kitui County, hatujawahi kuona kiongozi ambaye anatoa pesa yake kwa mfuko. Kwa sababu biashara za wanabiashara zimekuwa affected sana kwa sababu ya COVID-19.